unafanya? Sasa unafanya asubuhi kwa nini? Kwa sababu mwalimu alituambia better late than never. Hapana. Wewe usiwe mtoto mjika namna hivi. Kwa nini guka? Kuna watoto wengine nimesikia wanasema. Wakiulizwa kwa nini wamechelewa. Na mwalimu. Wanasema ati could you have to dream big. Kwa hivyo analala sana mtoto kubafu. Ati analala sana ndio dream sana. Akuwe mtu mkubwa sana. Ukweli ukweli. Kwa sababu hata KCP itatolewa. Hakuna haja hata nifike class 8. Hapana. Nani sasa alikuambia ilitolewa? Inaambiwa itatolewa, lakini sinaona afadhali niende high school. Kuna watoto wengine walishikwa kwa shule yetu wakiwa wanakunywa pombe. Sasa inamaanisha walikuwa high school. Hapana. Au walienda to school high. Hiyo ni ukubafu kabisa. Ah, please. Sasa wewe. Wewe sasa badala ya musome. Nasikia tu kazi ni mchongoano tu. Hata niko na kitabu ya mchongoano. Niko mchongoano. Sasa hiyo ni nini? Guka nasikia tu na vidole kubwa. Ukienda kufinya kwa ATM nakwambia tafadhali usitumie ngumi. Hapana. Wewe wacha uji. Wewe odoka hapa. Sasa wewe. Ah, please.